mimi nimekuwa nikiwaambia kila siku kwamba huyu jamaa William Ruto ni mnafiki, kabwela, hypocrite nambari moja. Jana mlijionea rais mwenyewe alituambia kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika katika BBI William alikuwa anajua. In fact, watu wengine, baadhi ya watu ambao wako katika task force ya BBI, majina mengine ni alipatiana. Alikuwa anajua kila kitu. Alafu wanazunguka Kenya mzima akisema BBI ni ya watu wawili. Uongo. Alikuwa anajua. Jambo lingine, tumekuwa tukijiuliza ni nini hicho ambacho William Ruto alimfanyia Uhuru Kenyatta. Jana tulipewa sababu moja, manake najua ziko zingine. Kwamba huyu jamaa baada ya wao kuchaguliwa tamu ya pili, aliacha kazi akakimbia huko kufanya siasa ya 2022. Akamwacha Uhuru peke yake bila mtu wa kumsaidia kazi. Sasa kama ni wewe, ungefurahi? Na kama wewe ungekuwa Uhuru Kenyatta, haunge tafuta Raila na Matiang'i mfanye kazi? Manake lazima kazi ifanywe. The president cannot abandon his duties. Huyu mtu pia alitudanganya jana ati BBI ina downgrade Senate. Ni uongo. BBI haijaguza article 96. Na article 96 ndiyo inapeana kazi ya Senate. Haijaguzwa, asiwadanganye. Muongo.